Hey, mambo vipi? Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Natumai sote ni wazima. Tunaendelea na kujifunza HTML language. Na leo katika video hii tutakwenda kuzungumzia kuhusu hii element ama tag ya strong na emphasis. Okay? So katika video iliyopita tuliweza kufahamishana hichi ambacho unakiona hapa, line break na horizontal line katika web page zetu, jinsi ya kutengeneza hivyo vitu, jinsi ya kuapply. Na tuliona break na horizontal, HR na BR, the way ambavyo zinafanya kazi katika kuleta effect katika text zetu. So leo katika video hii wacha tufunge hii ambayo imepita, tutengeneze faili yetu ambayo tutaipa jina ya strong. Hii ni element nyingine ambayo unahitajika kuifahamu, ambayo sio ngumu, utaielewa faster tu kwa sababu ni vitu ambavyo vinafanana na vitu ambavyo tumejifunza hapo nyuma, utaona muda si mrefu. So strong and emphasis .html, click enter. So kama kawaida yetu, exclamation mark yetu kupata skeleton ya HTML. Then katika title ya web page yetu tutaita strong and emphasis. Okay, hii ndio tutasave. Tutakuja katika file explorer ninapohifadhia file zangu hizi ambazo natengeneza HTML document zangu. Nitafungua katika browser ambayo ni hii, double click, itafungua katika browser huku, tarudi katika kodi zangu, tafunga iliyopita. So katika body sasa hivi pako empty, katika title inasomeka strong and emphasis. Ndio vitu ambavyo tunaenda kuviongelea leo katika HTML language, jinsi gani ya kuweza kuipa baadhi ya text katika paragraph yako strong, ikawa ni bolded, imekoza na ikawa tofauti na zile nyingine, na vile vile emphasis ikawa na style kama ya italic. Hivi vitu viwili ndivyo ambavyo vinatumika sana sasa hivi. Watu wengine wanasema kuwa hivi vimekuja kuondoa ile bold na italic. Tumeshajifunza kutumia element ama tag ya bold na italic kuweka maandishi yetu kuwa bolded na vile vile kuwa na style ya italic. Sasa strong inaenda kuact kama ni bold. Haina tofauti sana. Utaona hapa muda si mrefu katika browser yangu nitakapokuonyesha. Haina tofauti na ile bolded, lakini ni tag mbili tofauti hizi. So acha tuweke hapa mfano wa paragraph yetu. Nitaandika paragraph. Ndani ya paragraph yangu, okay, nitaandika sentence yoyote. Nitaandika habari, nitaweka comma, then nitashuka paragraph nyingine chini, nitaweka karibu sana katika YouTube channel yangu. Then baada ya hapo nitaweka paragraph nyingine ya tatu, nitaweka jifunze HTML language kuanzia mwanzo. Okay, nipo na mistari mitatu, paragraph ya kwanza, ya pili, ya tatu. Habari, karibu sana katika YouTube channel yangu, jifunze HTML language kuanzia mwanzo. So nakwenda kuapply hii strong ili uweze kuona hii element ya strong na kuona kwa kweli haina tofauti na ile bold ambayo tulijifunza katika video iliyopita huko mwanzoni tulipokuwa tunajifunza HTML language. So nitasave hii HTML document yangu, nita refresh hapa na tayari unaona document yangu inaonekana hivi. Okay? Hamna text yoyote ambayo ipo bolded kwa sasa. So nitatumia hii tag strong. Mfano nitakuja katika hii habari, nitafungua hapa strong, hivyo andika strong, funga. Kwa hiyo ipo na open na closing tag. Nitachukua ile neno habari,
nitaliweka ndani baina hii open na closing tag ya strong, na moja kwa moja hapa nikisave nikirefresh, hili neno habari sasa hivi litakuwa bolded kwa sababu tumetumia hii tag ya strong hapa. Kwa hiyo ndio kazi kubwa ambayo inakwenda kufanya, na watu wengine wanasema hii strong imekuja kuondoa ile tag ya bold, lakini nadhani kila moja ina kazi yake maalum. Na hizi ni semantic markup. Tutakuja kueleza kuhusu hii issue ya semantic markup. Ni kitu gani hasa semantic markup. Lakini kwa sasa acha tufahamu hivyo. Tukonta refresh hapa na tayari unaona habari imekuwa bolded kwa sababu tumetumia ile neno strong. Kwa hiyo kama umeandika content yako katika web page yako na unahitaji kuna baadhi ya sentence uweke mkazo, pengine katika linki hii sio ruhusa ku-click mtu ambaye hajafikia zaidi ya miaka 18. So unahitaji kuweka mkazo pale, unaweza kutumia hii strong kwa bolded ya maandishi pale na yaka-get attention ya yule mtembeleaji pale moja kwa moja, akaweza ku-point pale na kuona kile ambacho kimeelezewa pale. Kwa hiyo ni strong. Haina tofauti na bold. Nimekwambia kwa mfano nikiandika hapa B ambayo ndio hiyo bold, nikisave nikirefresh hapa, umeona hamna effect yote iliyotokea na nimeondoa ile strong, nimeweka bold sasa hivi. Kwa hiyo bold na strong zinataka kufanana ama zinafanana, naweza kusema hivyo. So hiyo ni strong. Then kuna hiyo emphasis ambayo hii nayo ina style kama ya italic. Kwa kama kuna sehemu ambayo unahitaji itake style ya italic katika sentence yako, basi unaweza kuweka hii emphasis ambayo inakuwa na open tag na closing tag. Kwa mfano mimi Jifunze nahitaji hili neno HTML lichukue style fulani kama italic, nitaandika em. Emphasis unaandika em. Then nitachukua hili neno HTML language, nitaliingiza humu ndani baina ya open na closing tag ya hii emphasis. Na moja kwa moja nikisave sasa hivi nikirefresh hapa, unaona effect iliyopatikana, hili neno HTML language katika hii sentence ya 3, paragraph ya 3, jifunze HTML language kuanzia mwanzo, limetake style ya italic. So hivyo ndivyo ambavyo unaweza kutumia strong na emphasis katika ku make style fulani katika maandishi yako, kuleta muonekano tofauti katika hiyo content yako, sentences zako ndani ya hizo web page zako ambazo utakuwa unatengeneza. Nadhani umeweza kupata some idea na umeona utofauti uliopo baina ya hizi bold, strong, emphasis, italic. Hizi wanasema ni mpya ambazo zinatumika kwa sasa instead ya zile bold na italic. Wewe mwenyewe utaangalia wapi ambapo utaweza kutumia hizi na zitakurahisishia wewe kama unatumia hizi ama zile bold na italic. Na pia nimekwambia kuwa hizi ni semantic markup. Nikiongelea semantic markup inamaanisha kitu, tutakuja kukuelezea katika video ambayo itafuata ni kitu gani hasa inamaanisha kuambia hizi strong na emphasis ni semantic markup. So asante sana, tukutane katika video ambayo itafuata. Subscribe my YouTube channel kama bado hujasubscribe, share na wengine wapate kujifunza, like this video kama umependa kile ambacho tumejifunza na unapenda tuendelee na hiki ambacho tunajifunza. So usiwe mbali na YouTube channel yangu, tukutane katika video ijayo.